call, sir. Manita! Kama kweli mimi ni mtoto wake, anajua mimi ni mtoto wake. Mbona hajui nakula nini? Navaa aje? Nina! Hebu toka nje! Nimechoka kukuja hapa kutisha rent kila siku. Nimesema toka. Kokoro. Have peace in my own father's house. And where do you think you are going to? What if I leave? What will you do? I thought I told you that no one is here, right? Hurts me. All people. And what are you doing here? I'm not gonna leave. I don't want to see my girl near you people. Thank you, come on, I get off. And where are you going? What? You'll do what? Amira, can I talk to you? Zaliwa kwangu, kulelewa kwangu makosa. Ea, kutembea pia na kucheka kwangu makosa. Ea, sina jina, mimi wewe, waniita makosa.